Usiku wa Manane. Nataka kuambia Wakenya hivi. Miraa inakuliwa kila pahali. Usiku wa Manane ameamua kuuza miraa yetu Kisumu. Kwa hivyo mahali popote wewe uko na wewe ni mkulaji wa miraa. Waje kujificha, tutangaze mmea yetu, ndio iheshimike dunia yote. Kwa dunia kila kitu ni kwa advertise mahali yako ile uko naye. Kuna yule anauza sufuria, kuna yule anauza nyama, kuna yule anauza gari, yule anauza gari. Nyamaza. Kuna yule anauza gari. Leo siku wa Manane tuko na yeye. Tuko na Omosh, tuko na kila kitu leo. Tunataka kuja kutangaza hapa. Na tunaomba wale wanapiga mtoto wetu mevega letori. Amezaliwa kwa hii mumea. Na hii mumea sisi tunashikana hivi. Tunasema Usiku wa Manane, shika miraa. Na mimi Omosh, shika miraa. Na itauzwa. Na itauzwa. Itauzwa na miraa imerushwa kila mahali pembeni. Hii nayo ni yangu. Mimi ni ukula kama ndogo, hii ni yangu. By saa saba leo, takuwa nimemaliza na kesho, mtakuwa kanisa saa mbili. Salimiana Usiku, salimiana Omosh. Omosh. Wewe ni maanga ukula miraa. Hey, wana enjoy. Kamega. Tunakula miraa. Eh, wanasema miraa ni mbaya. Bwana, hii miraa inasaidia. Kama uko na safari, weka miraa. Baka uchumi ya Kenya. Hii watu wanaliko nao re. Baka uchumi ya Kenya. Wewe kupapa. Ukiona huko, ukiona huko. Hii inasaidia watu. Ama naje siko mbali. Baka uchumi ya Kenya. Na tunaanza kula miraa kutoka wewe. Tutaanza miraa kutoka asubuhi mpaka siku wa Manane mpaka mchana. Tunauza miraa. Na kama unapiga miraa, hama Kenya. Mimi nataka niseme hivi kwa sababu sisi hii miraa hiyo wa Meru peke yake. Miraa imeshika kutoka Western, ukienda Western watu wanakula miraa. Ukienda Mombasa hata wa Somalia wanaikula. Wanakula miraa. So mimi kama Mluya ambaye naingia kwa siasa, niko na rafiki yangu anaitwa Makarina, mdozi kwa wadozi. Ameniweka kwa hii timu. Na mimi sina budi ya kwenda Western kutangaza miraa na kuambia watu miraa sio mbaya. Ukiwa na akili mbaya ndio utasema miraa ni mbaya. Mwisho nataka niambie government na watu tugunze tudogo tudogo kupiga linturi. Muachane na huyu kijana mumeru linturi. Kwa sababu hii mbolea ya mawe kuna setup ilikuwa huko ndani. Mwezi niambie mbolea ikuje. Alafu mnaanza kupiga linturi. Sisi linturi ametoka hapa kwa hii miraa. Amelelewa na hii. Na ni kijana mtoto wa maskini akitoka hapa kwa hii miraa, muachane na yeye. Na kama mnataka kumfuta mweke mtu wenu, useme tu haraka, mnataka kumfuta mara moja mweke mtu wenu. Kwa sababu tunajua mko na vibarabosi, vile mnawekanga hapo ndani. Kama aje mdo. Na Nuru Okanga amesema, unakuja Mombasa kutafuta njoo, njoo amesema tumpelekee. Miraa, njoo, njoo, njoo. Tunakuja mbaba.